Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kukupasha. Leo kipindi haina mambo mengi kwa sababu ni birthday yake Dida. Waalikwa wageni washafika kwa ile nyumba yake Buya na Bi Fatima, na wanaalikwa kwa vinywaji na kila mtu anajitayarisha. Kuna hao wageni ambao Bi Fatima ameweza kusema kwamba ni anataka kuwasaa kwa sababu ni wageni wake special, ambao ni Sada, Bi Asia na Bi Huwa. Tunajua kwamba Bi Fatima kuna jamaa ambao anataka kumwekea Bisada dawa kile kinywaji chake, na ndio maana anataka kuwa safi. Jamaa ya Bi Fatima kumwekea Sada kinywaji chake, naona kwamba haitafaulu kwa sababu ile kinywaji ambayo aliweka dawa na kumpea Bisada anaweza ku exchange, na ndicho ambacho Bi Fatima anaweza kuwa anakunywa. Mpenzi mtazamaji, hii ni mambo ambayo tunayaona kwenye kipindi kingine ambacho kinachokuja. Tukimwangalia Sultana, ni kwamba Sultana alikuwa amekwenda kule kwa meja, kama alikuwa anakwenda kumtafuta jeje, na hapo ndipo anapopata na mtu ambaye anauza matunda kumshtua sana. Anapotaka kununua matunda kwake, anaweza kumpatia pesa, na ile pesa iko na kadi yake jeje ambayo aliweza kumpea, ambayo kuna namba yake ndani. Anaweza kufurahia sana kwa mbele mtu amsomee namba, na anapoenda kule nyumbani kutaka kupiga simu, anaenda kutafuta ile simu yake Bisalama, na hapo ndipo Bisalama anamkuta na kumuuliza kuna shida gani. Kipindi imeweza kuwa hivyo mtazamaji, na tuweze kutangana tena kesho tuzidi kupashana. Asanteni.